Nilikuita. Na nafikiri hii ni kitu ambayo ninarudia kwa mara ambayo ni ya mwisho. Yes, ni kitu mzuri. Ni kitu ambayo sitataka tinirudie tena. Ndio, ah, shemeji mimi nakuchoa wewe ni mtu mzuri. Na tena uwezi nipeleka vipaya. Nilikwambia mambo ya usemeji unaweka kando. Okay. Ikifika mambo ya kasi, unakuwa makoha. Ndio. Na mimi nakuwa ndiye kinyo kwa kwota. Lakini si wewe. I'm the CEO, chairman of Kota Group, Kota Hospital. Na unapendaga kunipapaisha sasa. No, ni kweli. Si niko na makampuni singine other than Kota Hospital. So what I want you to understand is that. Naona tumetoka mbali. Mambo ya kutoka mbali hakuna shida. Ndio. Unaona hii tai umevaa? Hii tai umevaa? Mara ngapi nimekuambia hii tai is not part of your uniform? Si unajua namna hiyo? Sasa. No, hii tai ni ya uniform. No. Sasa, shemeji, unataka... Nimekuambia mambo ya shemeji tuache. Tunaongea pole. Tai nilikuambia, sitaki kuona kama umevaa. Sawa? Sasa, shemeji, unaniita tu kwa sababu ya nini ya tai yangu hata una hata pali. Sikia. Shemeji, alafu unaniambia nianza kutoa tena. Kitu ya kwanza ujue kwamba, hata kukweka... No. Sikiliza shemeji, mimi uwezi nipeleka namna hiyo filo unataka. Na hata unachue hii tai, kule ilitoka shemeji. Sasa, ukianza kuniambia nianza kutoa, itakuwa namna kani sasa. Hiyo tai ilitoka wapi? Hii tai? Unaona kama nilipata tu namna hivi na ilikuwa ya papi yangu. Papi ya papa yangu. Na yeye papa yangu akaniachia mimi. Unajua inaenda na inheritance. Unataka nitoe? Makoa, usione mimi kama. Hapana, mimi si mtoto. Hapana, shemeji wacha hapa mimi. Unapigana ni kelele. Hapana. Unapigana ni kelele. Nini pana? This is my office. Siwezi toa hii time. Nimekuambia no tie. No, I can't remove it. Shemeji wona, unataka ni mimi na sasa nikose heshima? No, siwezi toa shemeji. Unapigana ni mesa. Hapana pana. Makoa. You mean sasa? Nakuuliza do you know me? No, mimi. Do you know Uma ya? No. No, shemeji. Mimi nitoke yes. Kwa nini? This is my hospital. Wewe acha mapana. Bas get out. Acha nitoke. Kwenda. Toka. Natoa nini? Tai kwa nini? No way. Kuna kitu kama hiyo. Shemeji wewe umeniingia kwa nafsi hata wewe. Na unanisomea. Na najifanya nanisomea. Sasa anasomea nani? Hiyo tai utatoa. Nitoi tai. That is an order, not a request. And it is final. Diana. Yani, hii homa yangu waishi. Na daktari aliniandikia zile dawa. Nimezitumia lakini, I don't know. I think unafuenda kwa daktari, akubadilishe hizo dawa. Lakini unajua nini li happen? Nilienda hiyo area kinanduko. Sema vumbi. Hey. Sasa nikuulize. Allergy, unasema tu kwetu, ndi ulitembea. Mbona mimi nimekaa hapo miaka mingi. Huko kumejaa vumbi nduko. Oh, shazoea. Nazoea nini? Hizo tu supageti tuenu munavaa. Katitu nini? Ati hivi na hivi. Ndiyo maana homa itaisha. Kusu unataka tuvae sweta na joe imewaka saa sita. Mubae poa. Ai. My spaghetti, my nini? My choice. Yes. Ai. Choice. Sasa. Get that out, Diana. Mambos. Diana, umenifichia white. Aya, umeficha white? White gani kokoto? Hata wisiketi ni aje. Poa. Muko fresh. Fanya hivi. Nilikuwa nataka kukwambia nini yangu niliwacha hapa. Ni charger. Niliacha hapo. Iko. Okay, sawa. Hii wekanga hapo. Alafu Kate, unapanga acha weekend. Nani tana? Unapanga acha. Kuna mambo mengi. Sasa shida yako ndio hiyo. Wewe kila weekend uko na mambo mengi. Kila weekend uko na mambo mengi. Unataka kosa mambo alafu? Si ndio nimpeleke nini? Sasa twende tuka roll. Ngoja nipate nini. Twende tuka roll. Twende. Tukatunde, tunda. Kokoto. Ati mkafanya nini? Sasa unaona, hiyo ndio siongeange na ute. Sasa si wewe una bo. Sasa tukianza kukuambia mistari zako ziko chini. Waingoni shina. Sipendangi kitu kama hiyo. Ni shina waingo. Sasa mtu ananiambia nianze kufanya nini sasa? Hiyo ni hiki kimtu kinaniambia nini sasa? Ki? Ati kimtu? Vitu zingine mimi umanyi sasa mtu ambaye angatundulisange tai sasa. Hizi mandulisi tai anje kweli? Sasa tai unatoa for what? For what reason? Ati tai. Ati yo mimi hata sifai hata sifai kufaa tai. Ati nikiwa ndani ya nini? Unasikia? Kupika. Si basi utoe tai kama daktari amesema utoe tai toa. No, kwani hii ni mwiko? Hii ni mwiko. Hii ni mwiko natoa namna gani? By the way, sasa tai na kupika inaingilia wapi?
Shughuli ndio hiyo. Inaingilia makoha. Kama daktari amesema utoe tai wewe toa. Natoa na weke tu na unaongeanga na mtakani. Hadi zinakuambia ukweli eh? Atoe kwa nini? Acha nikwambie makoha. Amekuwa kifaa miaka yote atoe kwa nini? Tai it is not part of the chef's uniform. Excuse me. Tena na ukae na usikie vizuri kabisa. I'm not a chef. Yeah. Ama kuka, unasikia? Wacha, ama bavu, unasikia? Hata ukue kuka ama gaskuka. Kwa hizi nyule kama mini daktari, hizi. Sasa Kate, wewe daktari amemwingilia tai, wewe pia unaletea mambo ya nywele. Si ni kweli? Acha nikwambie makoha. Wewe Kate hata usijui. Ngoja. Sisi kama unafikirianga wewe. Hata siku moja hivi nikwenda daktari hizi nywele zote chini. Wewe kuna kitu unachuanga wewe. Anapiga unakoroganga nywele. Ama hii ni mwiko atinapika naye. Unachua maana ya hii tai? Kwenda huko. Kwenda. Makoha sitandi sitirong. Tekana na ye. Sitandi sitirong. Gas kuka. No, lakini Kate, sio mzuri. Ufai kuingilia mtu hivyo. Nani amemuingilia? Sasa daktari anamwambia tai. Mtu nywele. Ufai kubwa. Anapikanga kwa nini kwa sufuria na nywele? Ama anapikanga na kichwa? Kwa pole. Ama isimuona na nywele. Amewahi pika ukapata nywele kwa nini? Kwa chakula ndio complain. Nasema aje. Ukue mpole. Ama isimu nitoe kwa charger saizi. We uchui unaniangalianga. Auchui mimi naondia tunachuana kiacho. Uchui kwa nini na chachingi hapa? Auchui. Auchui ni pesi miangu. Auchui. Auchui kwa nini mimi naondia kuchui kwa nina chachingi hapa? Wewe kwanza unajua wewe ni outside category. Of course yes. Hii ni favor. Of course yes. Kwa tu mpole. Unajua utakuja tu next time na utataka kuchaji. Ama mnangoja niwe tayari ndio nikuwe inside category. Ngoja. Yeah. Ukiangalia vizuri, yenyewe pesa inaishia kwa transport. Pesa inaishia kwa transport Alexander. Ndio. Unajua alikuwa amesema hata kama hatutakuwa tunabebwa na hii gari anasema atanunulia sisi tu atubebangwe na ambulance. Yeah. Ukipiga ile hesabu mtu anatumia kwa mwezi alisema tutakuwa na dropiwa na ambulance mpaka unashinda ni zaidi ya shilingi 3000 mimi natumia kwa mwezi si ni zaidi hii maneno mimi hata sifurahii hata kitoko mimi sasa mimi sifurahii naona mambo ya transport imeleta shida hii si vizuri yake hata sisi tunasema tu hapo mambo ya transport imetusumbua sana no sasa mtu sida na gari alikuwa amesema tutakuwa na bebwa na nini ananunua gari ama tumebanga na ambulance kitambo anunue. No, nyinyi hata mchufule kunaenda nyinyi. Eh? Huu mtu kila saa kila wakati ananisumbua. Mutu, anataka nifanye namna gani? Mtu mgani? Kwani na wewe unachifanya ni kama uchui? Kwani nakuanga wapi? Mtu mgani? Kama wewe unajua ushida, kama ulienda ukakula chakula ya wagonjwa ama hapana Alexander. Chakula yetu tumesoma. No. Ngoja Alexander. Mambo ya chakula iliisha kitambo sana Alexander. Una nini? Umechomwa tena. Nani sichachomwa wewe masalamu hata nyinyi kwani nyinyi ni watu wa wapi nyinyi? Bibi yako alikuchoma ukaumwa na kichwa na ulichoma huko kwingine. Sasa kama mimi naambiwa nitoe tai. Hiyo ni kukuambia mtu namna gani? Hiyo ni kukuambia mtu namna gani hata kama ni wewe. Alexander, unajua afanya hivi makoa. Imeenda polepole kwa sababu umetaja tai. Tai imefanya nini? Sasa kama nani hiki kimtu kinaniambia nianze kutoa tai. Kimtu ni nani? Kwani uchii kimtu kingine na nini? Wewe ongea peke yako. Sio hivyo. Kimtu ni nani? Si niondie hiki. Dokta ondie hiki ananiambia uushe meki nitoe tai na mnakani. Natoa tai nikifanya nini? Utoe tai yake ama yako? Mimi nitoe ati tai yangu sasa ni. Lakini kutoa tu. Nani alisema nikutoa tu? 1 million nikapata. Ai. Kwanza kabisa. Utanunua suti. Arusi ya kifahari. Ngoja, Arusi ya kifahari. Alafu nilipe loan nimalize. Nichukue loan nyingine. Sasa ninunue kari ya mkuine. Alafu hii loan kwa koto umalize. Na by the way, nilisema siku moja nikipata pesa mzuri, lazima nikufungulie nini? Inaitangwa hii tuka ya tai inaitangwa nini? Chemistry. Lazima nifungue. Chemistry. Lazima ndio ya. Hii ni vision kwa kokoto, hii ni vision. Lakini sasa utashindaje ununui gazeti? Hii ni gazeti ya Hosi. Hai. Sasa nunuanga yako ndio ushindi. Watachua aje ni mimi nimeisoma mama nani alinunua. Ha, utashinda basi. Hii ni ya Hosi wezi tumia. Hii kwanza hii kitu hii. Ningoja niende ni chipi. Unataka effort. Nisaidie wembe. Nisaidie na wembe. Ufanye nini? Nataka kukata haka kanini. Niende nao kwa kari niende nichase hii maswali nione kama nasa shida. Atuende nao kwa? Kwa kari. Ai. Gari ya machi. Uwezi tuwa pati ya mtu usiulalie kwa nini kwa reception. Leto nisaidie. Iti ni ya daktari. Kupatia shika makasi. Ama nikate. Kate. Ni ya daktari. Ataleta shita. Iyo.
igazeti ni hatari. Kata, kama wewe sio outside category. Kata. Pasi ni sawa, tulete pasi nisome. Leta tu pasi nisome. Kama ni kusoma ni sawa. Iko zidagani makao ukitoa tai. Kwani unapiganga na tai ama mkono? Sasa huyu naye tena anaelewa kweli huyu. Huyu anaelewa kweli. Irungu ama umeonanga nikipiga mtu nayo? Ni kuonekana nayo. Na unaonekana umesinganga na utamaduni yako. Yes. Uende ujione naye. Ama muulize tu mara moja tu. Wewe ushaiona mimi napika na hii, napika na koroka nayo chakula. Ni kufaa kama babu yako alivaa hata unafaa. Hii inaingilia wewe ujua. Hii mtu akata akakwanga na utamaduni. Huyu hata hana utamaduni. Hakuna utamaduni. Wewe unafanga nguo moja hata ukienda ladies unafunguanga kutoka juu unaenda hivi. Hii kama mtu zangina hakana utamaduni. Tusianze mambo ya kuenda ladies. Ukienda ladies unafunguanga kifungo ya juu, unatoa yote. Sasa Alexander, mimi nitafanya namna gani? Manaka ananiambia niwache kazi. Niwache kazi kwa nini? Fanya hivi, daktari ni rafiki yangu. Na ni msemo wangu. Fanya hivi. Wewe tulisa bwana. Sasa nitafanya namna gani? Tutaenda na wewe. Watoto watakula wapi? Wacha nitengeneze maneno. Alexander. Hata mimi maneno nimeona vile amekuja nayo huko naona ikanigusa kidogo. Ilikugusa ni mambo gani? Ni mambo mumeongea ya tai. Tai imefanya nini? Tai amenieleza. Sijui kama amekueleza. Aje? Hii tai amevaa ni kama vile na mimi nilimekuwa nakueleza kuhusu rungu yangu. Wacha na rungu kwanza. Tai amesema hii tai ndio ilikuwa si vile unaiona si tai tu. Ni kitu ya kitamaduni. Kitamaduni. Imeanzia wakati ya babu yake. Babu yake alikuwa anaendesha gari ya moshi. Akavaa hii tai akatoa faile anafikiria iliwacha hiyo gari. Alikuwa anaendesha nao kwa gari ya moshi yake. Si kuendesha alikuwa yeye ni kuka. Alikuwa anapika huko, alikuwa ni mkuki. Kupo yeye si mkuki. Yeye ndiye alikuwa kuka. Sawa. Alikuwa anapika wapi? Huko. Kwa gari ya moshi. Yes. Sasa na yeye akatoa hiyo kifawa yake akapatia baba ya makoa. Ile inaitwa makacha. Akapatia nini hiyo kifawa ya kuwa mkuki? Mkuka. Si mkuki, ndugu yangu mkuka. Sawa. Kuka. Sasa hiyo kifawa ametoa tena akapatia nini? Ndio mimi sasa mimi ndio nalithi sasa. Hii tai bado inaendelea? Inaendelea. Sasa inalingana na kama hii rungu yangu vile ilitoka kwa mjomba ya babu yangu akapatia baba yangu alafu sasa akapatia ile ndugu ya baba yangu alafu baba yangu akanipatia. Sasa tunaendelea hivyo kama utamaduni na nikaona kama umemuingilia sana ukamuingilia mpaka roho yake imekuwa msito. Nikaona fadhala ya kumuingilia waendelee tu na tai yake na watu waheshimiane kiutamaduni ama aje. Sikula mkono lakini wala. Mimi sito mimi hapana nyamaza kula mkono. Hakuna mambo ya kukula mkono. Alexander, yes. Sayo uko hapa nani uko kwa gate? Nimeweka kivuli kidogo lakini sijafinyilia. Ndio mimi nakuuliza. Kasi yako ni gani? Ni security. Wewe ni advocate? Mimi si advocate. Wewe ni lawyer? Sasa hii yote anakuuliza. Wewe ni lawyer? Wewe ni lawyer? Hapana. Ulipokuja nilipo wewe si akili. Na wewe si wakili kwa hivyo eh? Na mimi nakuuliza nilipo kuleta hapa nikafanya wewe security guard, security man. Senior security. Kuna uniform nilikununulia. Si nilikwambia wewe unavaa? Lakini No. Tunaenda pole pole. Kwa nini unavaa hiyo uniform? Tulisema nivae. Kuanzia saa hii.
usiongee na mimi kano kama una uniform. Sikia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unasikia? Hizi ndio vitu cha medical. Uniform. Full uniform. Kwa nini uvai uniform? Tunaongea mambo ya no, wacha na mambo ya huyu. Huyu nitadeal na yeye. Wewe kwa nini hauna uniform? Si nilikwambia kitamaduni yetu? Nasema no, kitamaduni gani? Ya kwetu. Hiyo ni ya kwenyu. Hapo umekuja wewe ni security. Sasa tena. Wewe ni security, senior security officer. No, senior security officer. Uniform yako iko wapi? Kwa iko fio unavaa ndio nilikununulia. Hapana Makoa. Kuna kofia? Kuna kofia yako unatakana kuvaa? Makoa. Eh? Hii maneno. Hapana. Wadaktari wacha tutaongea. Ni mbora angesema ngana. Kofia yako iko wapi? Iko tu, iko. Na nataka uende uvae. Ukimaliza kuvaa ukuje sasa umtete. Makoa, nimejaribu lakini sasa nafikiri hapo. Hapana, tumemwambia vizuri. Daktari nilikuwa nasema. Daktari wacha tumalize. Wenda uvae alafu ukuje. Wacha niende kitu. Hapana. Hapana hii maneno. Alexander sasa hii maneno ni yako. You know sasa mangana yako makayoneke bwana. Hiyo lugha, hiyo lugha patia daktari mimi siwezani na hiyo. Alexander. Mimi hata siko na ubaya daktari. Mimi nilikuwa tu kuongea tu kiwase. Lakini naona kama una mtu. Lakini wewe mwambie mimi sitoi. Sitoi. Wewe mwambie. Ambia mimi. Sasa Makoa sikia. Hapana, hapana. Juma. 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 Yaani nimekuja hapa naongea na wewe na hata usikizi. Umeweka vitu kwa masikio au usikii venye na, nasema? Sasa ningesikia aje ninasikiza ngoma. Sikia nikuambie. Unaona hii story zako ati uko WhatsApp, uko Twitter, uko Facebook. Umetuchosha. Sasa hizo zina affect aje? Ati zina affect aje? Wewe unajua ile ugonjwa yenyu uko nayo? Uko na acid imejaa kwa tumbo yako. Na unafaa utulie. Acid na ngoma. Hebu pia try to imagine. Wewe ni nasi wapi wewe? Uko hapa bedless. Unajua bedless? Sasa niko kwa bed. Bed imaanishi bed. Unaona barabara eh. Hii bed imaanishi bedless imaanishi bed. Unafaa kutulia pia psychologically. Na saizi unashinda mara uko kwa WhatsApp uko. Si ni kupunga hewa. Kupunga hewa. Hebu leta hizi vitu. Si napunga hewa, nitajuaje news? Wewe umetupia stress and hata manasi wenye wako usiku wanasema usiku haulali. Uko tu kwa simu. Madam, kwa simu usiku wote. Unapanganga. Unaniambia niko nafanganga? Wacha nikuambie. Hata kama wazazi wako ni wadozi, ukiwa hapa wewe ni patient. Unasikia? And I'm the senior nurse here. Na venye nakwambia unafaa usikie. Nasema aya, naongea na wewe unaweka vitu. Leta hii simu. Leta hii simu. Kama saizi uende nyumbani kama unataka. Unataka kuleta simu yangu sasa. Can you bring this? Unasikianga Kiingereza ama ni Kiswahili? Leta hii simu. Usibonge hata Kizungu basi. Nikiongea Kisungu utasikia. Lete. Unapeleka phone yangu. Lete. Utakaa hapo mpaka. Unajua phone mzama alitoka nayo Mayona. Hii phone ililetwa na Mokoro je. Ama ni zimei kitu sasa hivi uone venye hiyo pressure yako itaenda. Lete. Lete hii simu. Si unipatie phone yangu. Sitakupea. Na ukae hapo ulale. Kaa hapo utulie. Mbona unanyang'anya patient phone? Ingia hapo utulie. Na nimekupea last warning. Sitaki kuona stories za simu hapa. Uje kuja lesha. Wewe ni mgonjwa. Mbona wakuchukulia kwa hiyo phone? Sasa huyu anadu. Ulikuwa unaniambia tisijui ilikuwa ya babu yako, akawaachia baba yako, baba yako akawaachia wewe hiyo tani. Ndio nambaka hata alikojolea, alafu unataka nitoe. Nani alikojolea? Papapi yangu. Na hiyo tani ilikojolewa ndio unashinda nao jikoni. Kuna siku unasikia. Tell me, hiyo tani ambayo ilikojolewa. Wewe kuna siku umesikia nimetumia hii kama mwiko na korona leo. Ile kitu nimekwambia. Sikia Makoa. Makoa, listen. Mimi si semeji yako. Mimi sitoi tani. Kama utoi tani. Ah, sitoi. Hakuna kasi. Sitoi wache ikiwa wache kae. Kama utaki kasi, no problem. Ndio. Yes. Kama hii itafanya niwache kasi, wacha niwache. Yes, no yes. Job. Hata wacha niwache. Wacha hata nitoe. Hata kama unataka nitoe hata uniform zako nitatoa. Toa uniform. Watu ni wengi wanataka kasi. Mimi umenipapaisha pana, umenikula kichwa sana pana. Hakuna bwana. Toa nguo. Wacha nitoe. Chukua nguo zako. Chukua. Toa yote. Wacha nitoe sote. Yaani wacha yote wewe unaona kama mimi. Kama mimi ndio mimi siwezi fanya kasi singine. Toa. Wacha nitoe. Ndio, toa. Umenisumbua sana. Unashindwa kutibabaisha nani? Unaniambia sicho. Toa. Wacha nikutolee. Ndio. Chukua mkoso wako. Ndio. Wekelea hapa. Wewe umenishika. Wekelea juu ya mesa. Chukua. Toa hata hiyo kofia. Chukua. Toa, hiyo yote ni uniform. Viatu umeweka hapo kando? Chukua. Viatu umetoa? Viatu hata ndio hizi viatu zako ndio hizi chukua. Haya, toa hiyo kofia. Chukua viatu zako. Toa kofia. Chukua. Yes. Wewe unaniambia hapa mambo ya sijui nini. Wewe ati nitoe tai. Alafu nikitoa sasa. Washa match pana wachanga hizo mchezo kwa. Hakuna mambo mengi ya kusina tunasema. Wacha hiyo kasi kae pana. Nini? Halo. Nini?
ni ile mambo nilikuwa nimekuambia eh. You told me that this man huyo unaniletea ni mtu qualified eh. Yeah. Ni chef. At nini? Fanya namna hii. Right now sina mfanyikazi kwa jikoni. Can you report immediately? Ah, shemeji niko. Ni mwambie tu niko pasi, mwambie acha tu nifae pasi shemeji. Acha nifae pasi. Shemeji niko. Niko nitatoa tai. Nitatoa tai. Aki shemeji nitatoa. Acha report immediately. Ndatoa. Ndatoa tai. Nimetoa tai ndio hiyo. Shemeji ndio hiyo.